Zingatia, maji yanayotumia ng'ombe kutengenezea maziwa ndio maji yao yanayotumia nyoka kutengenezea sumu. Ipo siku itajipa. Mungu wetu ni dereva na mwenye wivu. Siku zote hupoteza walimu wengi wenye kumuongoza njia. Ni kweli bosi, uhalisia umweka mtu huru kabisa, na kurukaruka kwa maharage ndiko kuiva kwake. Yananizidia penzi maradhi, shindwa zuia machozi na lia, karibia kitanzi najizuia matuki. Boss, dokumenti zako ndo hizi, nimezifikisha mikononi mwako salama. Na uhakika? Yeah, na uhakika ziko salama, japokuwa nini? Nimepitia changamoto. Sitaki kuelewa, nipatie. Hongera kijana. Asante boss. Naona kila kitu kiko sawa. Ya, nashukuru pia. Asante. Si yangu inanisuta kwa kweli juu ya kilichotokea. Mimi na yule kijana nitamtafuta ili niweze kumwomba msamaha kwa kile nilichomfanyia. Yananizidia penzi maradhi, shindwa zuia machozi na lia, karibia kitanzi najizuia. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Huku kwema, si kwema. Msikati nilijihisi kichefu sana. Nikaamua kwenda kwenye kituo cha afya. Ila nikapimwa, nikajikuta kuwa na ujauzito wangu. Maana kuna wenzako watamani sana kupata ujauzito lakini haijafikia kiwango hicho. Na nikiongea au baba wa mtoto ambaye kupata yeye na kupata ujauzito. La, ujauzito ni wako, sio mtu mwingine. Ujauzito huu ni wako, sio mtu mwingine. Na ujauzito utakuwaje kwangu mimi na ile hali mimi ya kinga kisha kitendo na wewe? Hakuna mtu mwingine nilolala naye isipokuwa wewe. Bana kwa mwaji sana. Acha kusikia hivyo. Fursa za maisha ni kama nyota angani. Ukitumia macho yako zinaangaza njia yako, vinginevyo zinapotea gizani. Hakuna anaweza kufahamu ukuaji wangu wa ndani, namna nilivyobadilika na kuwa imara, isipokuwa Mola wangu ambaye alinitengenezea kwa hekima. Michelle, sina cha kukwambia zaidi ya asante. Nakutakia maisha yako mema. Yananizidia penzi maradhi, shindwa zuia machozi na lia, karibia kitanzi najizuia. Nilitumia kinga niliposhiriki tendo naye. Iweje mimba? Mbona sielewi? Na ni nani huyo ambaye ni mjamzito? Mpenzi wangu ni mjamzito, lakini nimekuwa nikitumia kinga
na haijawahi pasuka. Nakumbuka hapo zamani za kale kulikuwa na mwindaji ambaye alikuwa kila mara anaingia msituni akiwa na bunduki yake. Asubuhi moja aliafilika. Alichukua mwamvuli badala ya kuchukua silaha yake. Akiwa katikati ya msitu, alikutana uso kwa uso na simba. Kwa hasira aliyokuwa nayo, alinyoosha mwamvuli wake na kujifanya anampiga risasi. Na simba akaanguka na kufa papo hapo. Kwa mshangao akasema, lakini huu ni upuzi. Sio mwamvuli ulioua simba. Endelea kama nakupata vile. Kumbe ni mwendaji mwingine ndio alimpiga risasi. Sijui umenielewa vile. Una maana nimegongewa au nimechapiwa? Sijasema hivyo bosi. Hayo ni maneno yako. Kujijua ni hatua ya kwanza ya kutengeneza maisha unayoyathamini. Aha. Kumbe